Hawa ni waizi sugu, ni majambazi sugu. Hawa wawili wamesumbua sana hapa. Kuna wizi ulikuwa umefanyika Embu North. Kuna maduka kadha kama 4, 5, 6 hivi yalikuwa yamevunjwa, na polisi kama tunavyo waambia wawe kwa patrol, wako zamu, wakapata hii gari nyeupe haina number plate imezibwa, na baadaye tukajua kwamba imezibwa na mavi ya ng'ombe. Sasa wakashtuka, wachallengewa, hao pia wakachallenge, wakafyatuana marisasi pale, lakini tukaona kwamba tukapata wawili, wakazidiwa, gari kenda msitu. Hii gari imesumbua sana, imesumbua kwa sababu imekuwa ikibeba ng'ombe ambazo zimeibiwa, na tumetafuta kwa muda mrefu. Hawa majangili wawili ambao kwa saa hii tunapoongea wamelala, hawa pia ni wale ambao tumekuwa tukiwatafuta hasa kwa ajili ya wizi na kubomoa manyumba na kuiba hata kuku. Natoa onyo ya kwamba Embu hii, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tutaweza kuifikisha kiwango ambacho wafanyabiashara ndogo, wafanyabiashara zile ambazo ni wawezekaji, wataweza kufanya biashara zao katika mazingira ambayo ni kamili, hasa upande wa kiusalama. Na naambia wananchi ya kwamba kikulacho kinguoni mwako. Hawa si watu kutoka mbali, tunakaa na wao, pamoja na wao. Ni vizuri watueleze ni kina nani, tutawakujia, tuwapeleke mahali ambaye panatakikana kuishi, kwa sababu ni mbegu mbaya kuishi na wananchi. Onyo langu ni kutoa kwa wale ambaye wametoroka na hiyo silaha, warudishe. Kama wanataka amani, kama wanataka kuishi, warudishe hiyo silaha, kwa sababu silaha inaruhusiwa kwa wale ambaye serikali imepacheti, ambaye ni askari, na wale ambaye wameomba wakae naye kujilinda, lakini zile za uhalifu astakani.